Wafanyabiashara katika kaunti ya Samburu wanautaka uongozi mpya wa chama cha wafanyabiashara tawi la Samburu kushughulikia changamoto zinazowakumba wafanyabiashara hao, ikiwemo ukosefu wa soko maalum la kuuzia bidhaa zao. Wakizungumza saa chache baada ya uchaguzi wa chama cha wafanyabiashara KNCCI tawi la Samburu kutamatika, wafanyabiashara wametoa changamoto kwa viongozi waliochaguliwa kushughulikia changamoto zinazolemaza biashara kwenye kaunti hii kama vile ukosefu wa soko. Samburu County, especially town yetu ya Maralal, hatuna soko. Hatuna soko ya kama vegetables, hatuna soko hata ya nguo. So through chambers na county government, tungeomba sana washughulikie soko kama hizo. Tungetaka kuendelesha biashara yetu nje ya Maralal town kwenda masehemu zingine mingi kwa Samburu County, lakini changamoto zaidi ni insecurity yenye inatusuia sisi kama wanabiashara kufikia customers wetu mbalimbali mbali. Hata hivyo, mwenyekiti mpya Andrew Layakono amefichua kwamba wanalenga kushirikiana na serikali ya kaunti kufungua soko linalojengwa kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia na serikali ya kaunti, ili kutoa nafasi kwa wafanyabiashara kuendeleza biashara zao. Kuna soko moja ilijengwa na World Bank ambaye through the county government and the partners tutafungua very soon, kuweka mambo ya grocery, kwa sababu ndio chida tuko naye kubwa hapa sana, na cereals, na ndio tutafurahia at least Maralal town for the first time in history since independence at least tumepata sokoni. Tumekubaliana na wanabiashara wa hapa watatupea database, hasa kwa hale yale maneno ya ufugaji, maneno ya nyama, maneno ya abato. Tutaenda kuongea na wale wanabiashara wakubwa na wale international partners wetu na zile market na zile soko za nchi za nje ambazo tunaweza kuleta hapa. Mkurugenzi wa biashara na uwekezaji katika kaunti hii Frank Leshomo ametoa changamoto kwa viongozi waliochaguliwa kufufua sekta ya biashara kwa kusaka mtaji wa kuwapa wafanyi biashara ili kujiimarisha. The Chamber of Commerce elected now, it is their role now to make sure that they uplift the status of the traders in the county and make sure that they work together with other partners, they network, they go and look for the resources to be able to help the traders in the county. Andrew Layakono amechaguliwa kama mwenyekiti, Mary Lengojine akiridhia unaibu mwenyekiti. Kubwa nilishinikizwa wafanye biashara ni kuboreshwa kwa mazingira ya kufanyia biashara, hivyo kibarua kinasalia mikononi mwa viongozi waliochaguliwa kuona ni jinsi gani wataboresha mazingira ya wafanye biashara kwenye kaunti hii. Bonface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.